This is for you, Indu. मैंने प्यार तुम्ही से किया है. How can I help you? Vivenda, itai aur tajri lunga yo. That is me. What? See, I'll see you around. Kutoka kwa nyumba once a month na tushakutana. Udem, mbona kile stock mimi na 12. Sasa ende na tupe pamoja. Usiwaitense. Endelea kuishi. Sawa.